وكفى وصلى الله على سيدنا مصطفى وبعد. والله hakuna kitu kizuri ndani ya huu ulimwengu kama kukinai. Alqanayatu kanzu, kinai ni hazina. Alladhi la yufna, hazina ambayo haifilisiki hata ufanye nini. Kitu pekee yake ambacho mwanadamu akiwa nacho katika huu ulimwengu atakuwa ni tajiri wa kila kitu, basi ni kukinai. Kinai na kidogo Allah alichokujalia. Ikiwa Allah akakujalia mali, kinai na mali uliyokuwa nayo. Ikiwa akakujalia umaskini, kinai na umaskini uliyokuwa nayo. Wallahi huenda umaskini wako ndio sababu ya kuepukana na mingi uliyokuwa nayo, na huenda utajiri wako ndio sababu ya kupata misukosuko mingi uliyokuwa nayo. Usitamani kuwa tajiri kwa kumwona mtu fulani kwa tajiri, lakini vile vile usitamani kuwa fukara kwa kumwona fukara labda ana nafasi fulani katika jamii. Siku zote kinai na ulichokuwa nacho, kiwe kikubwa kiwe kidogo, kiwe kizuri kiwe kibaya, siku zote Allah yeye ndiye anayepanga. Sisi wanadamu tunapanga, na Allah anayo aliyotupangia. Zuri ni lile ambalo Allah tabarak wa taala alikupangia. Ndio maana mmoja salafu saleh alikuwa anatuambia, na furahi zaidi pale ninapomwomba Allah tabarak wa taala akanipa, lakini furaha yangu huwa kubwa zaidi pale ninapomwomba Allah tabarak wa taala halafu asinipe, kwa sababu naamini dua yangu haijapita bure. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min muslim yarfa yadahu ila Allah la ithma alayhi wa la qati'atu min rahmatillah illa ya'tahu Allah ihda thalatha. Hatotokea muislam atakayemwomba Allah tabarak wa taala dua nzuri ambayo haina ubaya ndani yake wala hajakata tamaa, isipokuwa Allah atampa moja miongoni mwa mambo matatu: imma yu'ajjal Allahu da'watuhu, imma Allah atamjibu maombi yake pale pale, wa imma yudakhiraha fil akhirah, imma Allah atamwekea maombi yake siku ya kiyama, wa imma yasrifu Allahu su'a mithlahu, imma Allah anamfutia madhambi miongoni mwa yale, au anampa dua zile ambazo Allah tabarak wa taala anakupa au anakujalia yale ambayo Allah wewe huyaoni, hujaweza kuyaomba. Kwa hivyo salafu swale huyo anasema, ninapoona nimemwomba Allah dua hajanipa, furaha yangu inakuwa ni maradufu, kwa sababu naamini dua ya Allah kwangu ni muhimu zaidi, dua ya Allah kwangu ni kubwa zaidi, na dua ya Allah kwangu anajua zaidi ninayoyataka kuliko yaliyokuwemo katika nafsi yangu. Tujitahidi kukinai kwa kile tulichokuwa nacho, na tunapoomba tutegemee kwamba Allah anatuombea zaidi kuliko sisi wanadamu tunavyojiombea. Ili uweze kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Dash Online TV, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, kulike na kukushare na kucomment. Karibu.